physically. Eh, ufike salama. Lakini leo tunasema na gani? Jamani tuko Kamkuti. Ningependa kumwalika mwenyekiti wetu wa Kamkuti aweze kutualika kwa kiwanja rasmi tafadhali, uongozi wa Kamkuti. Eh, tuendelee na usanii. Tafadhali. Eh, karibu chairman. Na ningesema hapa mahali tumesimama hii ni hema ya wabunge, governor na masenator. Pale tafadhali unaanza kujipanga mapema, MCA na wabunge pale. Viongozi wa chama na wageni wengine tukae kwa ile hema. Enda mapema upate kiti. Itakuwa ni aibu ukianza kusukumwa saa zile wageni wameingia. Karibu sana mwenyekiti wetu akamkuti. Hello, hello. Amjambo nyote. Azimio. Azimio. Alisema hata tuvae sufuria saba hata rudi chini, atashuka. Kamkuti atashuka. Sisi wafanyi biashara hatutawacha tukubali tuumizwe. Atashuka, akubali, akatae, atashuka. Asanteni sana. Hiyo ni sauti ya chairman wetu wa Kamkuti. Tupigie makofi tafadhali. Eh, Mr. Nairobi. Hey, Mr. Nairobi. Mr. Nairobi, you are wanted. Stage ni yako, uko ready? Ama unakuja kesho? Babu. Mr. Aya, Karagosi, kuja, ulipo melala. Tumkaribishe Karagosi, tafadhali, DJ. Aya, twende. DJ. When the meantime, before ni perform ngoma yangu as usual nilikuwa hapa last time. So ukiingia YouTube search Karagosi, DJ nipe ngoma, subscribe. Let's go. Yeah. Karagosi. Kazi. Chini. Boss. Aya. Kamkuti hoi. Mimi ni Ochieng Jera, MCA Walindi. Tuko gangari, polisi wakuje, wasikuje, si tuko gangari. Na hakuna kurudi nyuma, sindio? Hakuna kurudi nyuma, sindio? Asanteni sana. Wacha nikaribishe deputy speaker wetu, kiranja wetu, alafu deputy speaker. Kamkuti hoi! Kamkuti hoi! Sifuna karibu. Kwa majina, mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, kiranja ya assembly ya Nairobi. Kitu tunaomba leo, mama na baba, give us a signal! Give us a signal! Asante. Deputy Speaker. Kamkuti hoi! Kamkuti mpo! Naitwa Mheshimiwa Kados kutoka kule Embakasi. Ninawahakikishia mjue Jubilee tuko ndani ya azimio. Asante. Aya, Kamkuti oye. Karibisha senda pole pole. Karibisha senda pole pole tafadhali. Karibisha senda pole pole.
Karibu sana hapo hapo, wengine wasiingie. Wengine wasiingie hapo. Haya.